amebarikiwa sana. Hebu naomba tujiulize tena, kwa nini waumini wa kweli wanamtambua? Sababu kuu, anakaa ndani yetu, anazungumza nasi rohoni, anatufundisha kweli ya Mungu. Hebu tuone pia dalili za uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. 1. Amani ndani yetu isiyo ya kawaida. 2. Njaa kumtafuta Mungu. Ukisoma Mathayo 5:6. Jinsi gani mtu anaweza kumpokea Roho Mtakatifu? Fanya hatua, maana njia ni moja tu, kutubu dhambi na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Jinsi gani mtu anaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu? Kuomba kila siku, kusoma neno la Mungu, kusikiliza sauti ya ndani. Pia unapaswa kujilinda na dhambi. Hitimisho, je, unaishi kwa kuongozwa na Roho au na mwili? Ingekuwa tafute kuongozwa na Roho, maana ongozwa na Roho ndio na Mungu. Sema amen. Amen. Naomba nimkaribishe mwalimu kwa somo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Furaha ipo? Ipo. Furaha ipo wachungaji? Ipo. Naomba tuwe makini kusikiliza somo linalosema kuishi maisha yenye matunda mema. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 17 hadi 20. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha Mathayo sura 7 na mstari wa 17 hadi 20, inasema, vivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mazuri na mti mwovu uzaa matunda mabaya. Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Haleluya! Amena. Yesu asifiwe. Amen. Kusudi la somo ni kumzalia Mungu matunda yapasayo toba. Utangulizi. Kwa kawaida matunda ni mazao ambayo yanapatikana kwenye mti na mimea. Tofauti yake hutokana na aina ya mimea. Miti husika. Mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri kama mti mzuri usivyoweza kuzaa matunda mabaya. Sifa hizi hupatikana pia kwa wanadamu, na hili ndilo somo letu. Karibu ufuatana nasi hata mwisho. Maana ya matunda mema. Matunda mema ni tabia njema zinazotokana na maisha ya kumtii Mungu na kuongozwa na Roho wake. Msome kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa 22 hadi 23. Kubali kuongozwa na Roho wa Mungu, sio kufuata tamaa za mwili. Tendea watu mema, saidia wahitaji, samea waliokukosea, ishi kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe mtano. Amen. Bwana kwa furaha ipo? Ipo. Karibu mwalimu anayefuata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Hebu tuone umuhimu wa kuishi maisha yenye matunda. 1. Mungu utukuzwa kupitia sisi. Petro wa kwanza sura 2 na mstari wa 12. 2. Huwa ushuhuda mzuri kwa watu wengine. Mathayo sura 5 na mstari wa 16. 3. Uoneshe kuwa sisi ni wanafunzi wa Kristo kweli. 4. Huleta baraka na amani katika jamii. Hitimisho, tumeitwa kuzaa matunda mema na kila mti hutambulika kwa matunda yake. Hitimisho, tumeitwa kuzaa matunda mema na
kila mti hutambulika kwa matunda yake. Hebu tujiulize leo, maisha yetu yanatoa matunda gani? Je, ni tunda gani la Roho unalohitaji kulikuza katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alimuomba Mungu, imba Solomono. Solomono kwenda Gibeoni, alimuomba Mungu. Solomono kwenda Gibeoni, alimuomba Mungu, imba Solomono. Solomono kwenda Gibeoni, alimuomba Solomon,
Bwana asifiwe. Basi naomba tumalizie na somo lisema, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Naomba msomaji wangu nisomee andiko la Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Amen. Nasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo una ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la somo kanisa liwe na shauku ya kujaza Roho Mtakatifu badala ya kupenda kile. Utangulizi. Mtume Paulo aliwaandikia waumini wake na kuwaonya juu ya maisha yasiyo na kiasi, ulevi, kuondoa hekima, kuleta vurugu na utenganisha mtu na mapenzi ya Mungu. Mungu anatamani watoto wake wajazwe na Roho Mtakatifu ili waishi maisha ya ushindi, utakatifu na upendo. Maana ya msilewe kwa mvinyo, Biblia izungumzi tu kuhusu pombe pekee, bali pia kila kitu. Maana mjazwe Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kuruhusu nguvu na uongozi wa Mungu vitawale maisha yetu kila siku. Mtu aliyejazwa Roho toa matunda mema ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Hapo mtumishi, subiri nimalizie. Hebu tuone dalili za mtu aliyejazwa Roho kwa mujibu wa kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Inaonyesha matunda ya Roho kama vile upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, wema, uaminifu, upole, kiasi. Mtu anawezaje kujaza Roho Mtakatifu? Kuomba kwa imani, kusoma na kutii neno la Mungu, kuepuka dhambi, kumsifu na kumuabudu Mungu kila siku. Hitimisho, Mungu hatuiti kuongozwa na tamaa za mwili au vitu vya dunia, bali tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tunapojaza Roho, maisha yetu hubadilika na kuwa baraka kwa wengine. Hebu jiulize, ni kitu gani katika maisha yako ambacho kinachukua nafasi Roho Mtakatifu anapaswa kuwa nayo? Mpe Mungu maisha yako ayatawale, nawe utakuwa na amani, na Mungu abariki neno lake. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
botamba isangana nyane na mwene ombe jambe ya botamba kela vino na tambwe nana angwa na bonge bole ile ile mbeni jambe wa botamba isangana nyane na mwene ombe jambe ya botamba
Tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao wa pekee Yesu Kristo. Bwana wetu awe kuhani wa milele na ufalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe msalabani awe sadaka safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi wa watu. Kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake, amekutolea wewe Mungu mkuu, mfalme wa milele na wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, mapendo na amani. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.